Hello guys, welcome back to my channel. Karibu sana kwa YouTube channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa, continue to subscribe, like, comment, share. Muni support guys. Asante sana kwa support yenu. Kama si nyinyi, singekuwa na hizo subscribers niko nazo. Leo nataka tuongelelee ukikaa kwa nyumba ya Mwarabu ni vitu gani unaweza kutumia wakati pengine unaumwa, kama uko mgonjwa. Badala ya kushinda ukitumia panado. Unajua panado ukitumia mara nyingi huwa zinazoea mwili, na zikizoea mwili ni basi utakuwa na meza na uponi, una meza na uponi. Sasa mimi siendangi usini nikiwa kwa hii nyumba yangu. Kwa sababu gani? Natumia mwenyewe hizi vitu. Manake wenyewe naonanga wakitumia. Kwa sababu wakati mtu anaumwa hapa, unaona amechukua hii, ameweka maji, pengine amechemsha, unaona amepona. Sasa guys, nilikuwa nataka tu share hizi vitu. Kama uko nazo kwa nyumba ya Mwarabu, tumia na utaona mafanikio. Tuanze kitu ya kwanza. Kwaenda raka raka na hizi wadau unatumia kama kulingana na boss wako vile yuko. Kuna maboss wengine hawataki ushike vitu zao. Kuna wengine hawataki unguze, kuna wengine wanapenda vitu zao. Kama huyu mshosho wangu anapenda vitu zake sana. Sasa kwa hivyo tuende kazi. Zingine mimi sijui jina, lakini wewe ukiona hivi utajua vile utafanya. Hii nafikiri mnaiona vizuri, hii naonekana vizuri. Hii kama wadau mnaiona vizuri, nafikiri mnaiona. Hii wakati uko na hedhi ama tumbo imejaa gas, naiona vizuri. Si mbinzari nyembamba ile ya kupika pilau, hii iko tofauti. Nafikiri mnaona vile iko. Hii wakati uko hedhi, kama kwa bosi wako kuna hii, unachemsha maji inakuwa moto kabisa. Ukichemsha maji ikikuwa moto, unaweka glass moja, unaweka glass ya maji na unaweka kijiko moja kubwa ya chai, unaloweka. Kama wanawa hivi unaifunika. Kama nusu saa unakunywa. Hiyo kama unaumwa na tumbo sana wakati wako wa hedhi na kuanga uchungu sana. Kama inaanza, kama tuseme kuna ile dalili ya tumbo inaanza kuumauma, ndio usikie kama tumbo unajua hiyo ni tumbo ya period. Ndio unaweka, unaloweka, unakunywa. Na kama wewe ni kama mimi, unaweka, unaloweka kijaro jaro. Manake si wote watakupatia. Haya. Kuja ingine ndio hii. Sasa hapo tumetoka kwa period ama tumbo yako. Kuna wakati baridi ikianza, tumbo inakuanga imejaa gas. Hiyo dawa ni nzuri sana hii. Hii mnaona hapo. Hii nimewaonesha ni nzuri kabisa. Hiyo ni nzuri. Haya, watu wa pressure kujeni hapa. Wala unasema huu niko na pressure, shosho wangu hapa ako na pressure. Dawa ndio hii. Unaona hizi dawa? Hizi nafikiri mnaziona vizuri sana. Hizi hata Kenya ziko zimejaa. Mimi sijui majina zao wadau. Mimi nawaonesha tu majina zao, mimi sijui majina zake. Hii shosho wangu anaekanga kwa maji. Ni pressure. Hii ndio inamsaidianga. Si rahisi upate ushushu wangu anaenda sipitali. Maybe anaenda kupimwa kama pressure iko chini ama kama pressure iko sawa. Anachukuanga hizi, mwanzo zinakujanga kama hazijakauka, na kuja nazitoa na zieka juu, si kwa jua, hapa juu ya fridge zinakaa. Alafu tena zikikaa, zikikuwa sawa hivi, anachukuanga kidogo, unaweza kublend ikakuwa unga ama ukazitumia tu hivi. Ushosho wangu anaekanga kwa maji. Maji moto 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 kabisa. Sengine anachemsha. Anaweza kuweka kwa maji akachemsha ikachemka kabisa, alafu akatoa itageuka rangi, akatoa akaweka kwa glass akangojea ikakuwa baridi kiasi hivi ikue na ufugufugu. Alafu tena anakunywa. Kwa wale mko na pressure mnakutana na hizi, kama unaona hizi kwa bosi wako, hizi ni nzuri. Mshosho wangu anatumianga hizo. Guys, mimi nimesema sijui majina. Mimi nawaonesha tu. Hii ni mbizari nyembamba. Hii naye najua jina we.
siwezi kujua jikosa kujua jina. Manake hizi zinatokea pwani. Hizi watu wanapikanga sana pilau. Hii ni mizari nyembamba. Hii mizari nyembamba unachanganya na karafu. Hii iko sawa kabisa. Hii hata unaweza loweka kwa maji kulingana na vile unataka. Hii mizari nyembamba tunapikia nao chakula. Hii nao pia ni dawa. Mimi sitakangi kujua zina ni dawa ina gani na changanya naombea na kunywa. Sasa tukuje kwa kuna ingine. Kuja kwa karafu. Hii ni karafu. Kuna mwenzangu nilimwambia dawa ya kuweka kwa meno. Ananiuliza karafu ni nini. Hizi ndio zinaitwa karafu. Hizi ni karafu. Karafu ni nzuri. Karafu hii unaweza loweka kwa maji. Ukaeka ikingeuka rangi ukakunywa mwanzo hii nzuri sana kwa tumbo. Hata ukiwa edhi ni nzuri sana ukiwa uko na period, ukiwa unataka kusafisha tumbo. Unajua hizi za chakula tunakula zinakoanga na za fridge. Hakuna kitu utapata ya fresh huku kama Kenya. Kwa hivyo hizi ni karafu. Unachukua hii karafu, unaweza chukua hata hivi kijiko ndogo ukaloweka kwa maji ama ukachukua kidogo kulingana na ile muda wewe mwenyewe utaiweka. Pengine unaweza kusema utaweka muda wa nusu saa ama masaa mawili. Kulingana na vile wewe utaweka. Mimi niko na mtungi yangu huko kwa rumu yangu. Na ekanga na loweka inakaa kutoka asubuhi mpaka jioni na kunywa, kesho na kunywa, kesho kutwa na kunywa. Hivyo kulingana na vile wewe unataka. Unaweza kublend ukaweka kijiko nusu ama ukaweka robo, manake inakuanga kali haikuangi tamu. Kwa hivyo guys, hii ni nzuri sana kwa tumbo. Unga yake ni nzuri sana kwa meno. Unaweza chukua unga yake, ukaeka maji kidogo, ukasuka mdomo, jino ikaacha kuuma kabisa. Hii hata mimi sinanga meno. Meno yangu mbili ni mbaya. Nilikuwa natumia hii na sijawahi kuuma na meno kutoka niingie hapa. Sasa hii pia ni dawa. Atuende kwa dawa ya mwisho. Dawa ya mwisho iko hapa. Ngoja niwaoneshe. Dawa ya mwisho wa dawa ni hii. Hii sijui kama kwenu inapatikana, lakini huku kwetu ziko. Unaona hii ni makaa. Hii ni makaa. Sisi huku kwetu tuko na kuni. Sasa hii makaa wanatumianga ile kuchoma zile udi. Sasa hii makaa tunawashanga moto huko nje. Tunaweka inakuwa makaa. Si unaona hata iko na majivu majivu. Tunaeka inakuwa makaa alafu baadaye nazima zile kuni hii inapoa. Mwanzo hakuna dawa mzuri kama hii makaa. Hii inaondoa sumu yote kwa mwili. Una blend makaa. Mimi singeweza kublend. Una blend mimi niko nazo zile nimeblend kule kwa room yangu. Hapa niko kwa shushu. Sasa una blend hizi makaa. Una blend kabisa. Ukiblend ikikuwa unga unatumia kale ka kitu kadogo tunatumianga nako kublend kahawa. Unatumia hii, una blend kabisa. Chukua kijiko moja tu ya hiyo ya makaa, koroga na maji, si tamu hata kidogo, lakini ni dawa nzuri. Tumbo itawahi kukuuma kabisa, hata utawahi sikia maumivu ya tumbo. Hii ndio dawa natumianga. Mimi kila saa niko kwa hizi dawa, manake sitaki kuenda hospitali. Manake hata ukienda usi, unaweza kuenda ukakutana na mashindano uju, huko ujui kama mwenye anakupeleka usi, kama ni mzuri, ama anakupenda, ama ni vipi. Kwa hivyo hii makaa hii ni dawa kabisa. Hata mimi nilikuwa naona mtu akiumwa na nyoka ushagu kitambo. Alikuwa anasiagiwa hii makaa, anakorogewa, anapewa, anakunywa. Na hiyo sumu inakuwa imeisha kitambo aende usi, inakuwa hana sumu tena. Kwa hivyo hii ni makaa. Kama inatibu mtu mwenye ameumwa na nyoka na umekula hizi vitu za fridge, itakusaidia zaidi. Kwa hivyo guys, hii ni makaa. Una blend unatumia. Kama unasikianga tumbo yako kila saa inakukoroga, inajaa gas, inauma, nini? Kunywa hii kwa siku saba tu, kwa siku saba peke yake. Utaona hata choo yako utakuwa unaenda tu ya black. Lakini utapona na utapona kabisa. Utawahi sikia maumivu ya tumbo. Hata vile tunasema usijua Arabu anawekea watu sumu. Hii ni dawa ya sumu hii. Ukikunywa hii hata hiyo sumu ikikuja itakuwa ime
itaisha kabisa. Blend, ukunywe kijiko moja, uweka na maji, ukoroge na sitamu. Nimesema sitamu, lakini utakunywa kwa vile unaitaka kama dawa. Kwa hivyo guys, nimefikia hapo. Hizi zitumia kama unazipata kwa mwarabu wako. Mimi nashukuru Mungu huku kwangu ni ushago. Nilikuja huku lakini makaa yako. Nikisikia maumivu ya tumbo na koroga na kunywa. Sasa hizo dawa zote nimeonesha wadau, hizo ndio dawa za hizo vitu. Kama uko kwa mwarabu zitumie, hata kama hapendi, akitoka kama vile ushusho wangu amechomoka hivi, unachukua na blend mara moja, unafanya nini? Unakunywa na tunajisaidia. Panado utakunywa, utawaipona. Unakunywa, unakunywa, zinazoea kwa mwili. Unakuwa hata ukikunywa uwezi kusikia chochote kwa sababu ya panado. Kwa hivyo, guys, hizi ndio dawa. Kama unaingia kwa nyumba ya mwarabu, hizi ndio dawa. Guys, subscribe, like, comment, share. Nitakuja na next video. Kwa hivyo, nawapenda sana. Usikose kulike kwa video yangu. Share na mwingine. Kama anapata hizi vitu, atumie. Kama akona tumbo inauma, atumie. Guys, nawapenda, nawapenda zaidi. Mungu awabariki. Subscribe, like, comment, share. Tutakutana kwa next video. Bye bye, nawapenda.